kulingana na aqida iliyo inayofuatana na inayolingana na aqida ya as-salafu salih min as-sahabati wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ni kuwa Allah jalla jalaluhu fawqa sab'i samawat istawa ala arshi Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake na yuko juu ya mbingu hizi saba kana Allah wala makan wa huwa al-an ala ma alayhi kan Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alikuwa na wakati kutoka wakati huo hajaumba sehemu alikuwa bila ya sehemu tusimpime Mwenyezi Mungu na akili zetu wajua sisi mara nyingi tunatumia kanuni za akili zetu kwa mimi kama mwanadamu ili niwepo lazima niwe niko katika nini sehemu na niwe katika upande Mwenyezi Mungu kanuni za kibinadamu haziendi na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kusema hizi kanuni aamintum man fi samai je mumeaminisha man fi samai yule aliyoko juu ya mbingu kwa hivyo aya hii pamoja na nadhairu hadhi alaya aya zilizofanana na aya hii ziko katika Qur'ani pamoja na hadithi za mtume alayhi salatu wasalam inasimamisha aqida ya mu'min ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala istawa fawqa arshihi fawqa sab'i samawat nini maana ya amintum man fi sama kulipotajwa mbingu hapa kumekusudiwa nini rudi katika fathul bari kitabu cha الحافظ ابن حجر العسقلاني انا نكوم منن الامام الكرماني انا اسمع السماء هابا imetajwa kwa sababu upande wa juu ambapo kama ndo kwenye mbingu ndo upande wenye sharaf so hivyo aamintum man fi samai ilichokusudiwa ni nini ni daraja ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na makana sio makan daraja ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni ya juu sio sehemu aqida waliosimama nayo ashabatu alkiram والتابعين وتابعيهم بإحسان نديو عقيدة الأئمة المتبوعين المعتمدين عقيدة يا إمام ونو تمبلكانا نما إمام ونو فاتوا عقيدة ياو وتي كجملة بالإجماع أن الله سبحانه وتعالى استوى على عرشه فوق سبع سماوات الله عز وجل يكجو يا عرش ياك إليكجو يا مبينغو سابا ili halina mushkili katika aqida ya salaf asalih wale wema waliopita dhati yake qurani na mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ufahamu wa salaf asalih imethubutu pasina shaka kwamba dhati yake jalla wa ala iko juu ya arshi ambayo iko juu ya mbingu saba wa yaqul allah qa'idun ala al'arsh au qala innahu bi dhatihi fi as-samaa او قال انه يتحرك او يسكن او له طول او عرض او عمق او سمك او جوارح واعضاء او ادوات او تركيب فقد كذب قول الله تعالى ولم يكن له كفوا احد سبح اسم ربك الاعلى نزه ربك والاعلى علو القدر والعظمه والشان وليس المكان والجهه Mwenyezi Mungu haitaji sehemu kwa hivyo ukisema Mwenyezi Mungu yuko katika sehemu fulani ama upande hizi jihad upande ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ndio ameumba upande wa kulia wa kushoto juu chini mbele nyuma sasa ikiwa utamweka Mwenyezi Mungu katika upande utakuwa umemweka katika moja katika makhlukati zake katika viumbe vyake ha kabla aumbe upande alikuwa wapi kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama alivyotuambia mtume sallallahu alayhi wasallam kana Allah wala shay'a qabla alikuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na hakuna chochote kilikuwa kabla yake katika akida ya ahlus sunna wal jamaa Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu kama vile alivyokuwepo kabla hajaiumba sehemu ndivyo vile vile yupo sahihi bila ya sehemu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.